Hii program ni muhimu sana. Najua kuna wengine bado hawajajua umuhimu wake. Kwa nini tumeanza na lugha C? Sasa hivi kuna Python, kuna lugha kibao, kuna HTML sijui nini. Kwa nini tumeanza na lugha C? Kwanza ni lugha middle. Yaani sio lugha ngumu sana na sio nyepesi sana. Lakini pili ndio lugha ambayo tunaweza kusema ni lugha mama. Ndio nini? Yaani lugha zingine zote hizo unazosikia sijui Python, sijui Java, sijui C++, zote zimetokana na lugha hii C. Hii ina maana hivi, kodi ambazo utaziandika kwenye lugha C utazikuta zinafanana katika lugha zingine, na hata syntax, yani uandishi wake utakuta kama kuna mfanano fulani, kwa sababu hizi lugha zimetokana na lugha C. Kwa hiyo ni moja. Kwa hiyo hapa tumeshika shina, tumeanza kwenye shina. Pili, lugha C ndio lugha ambayo imetumiwa kutengenezea vifaa karibia vyote vya umeme unavyoona wewe. Kwa maana nikwambia microwave ina coding ndani yake ambayo ndio inafanya kazi ile sufuria yako inazunguka, inarudi nyuma, inazunguka au inazunguka moja kwa moja. Pale imetumia lugha C kutengenezea. Ndege ina kitu kinaitwa autopilot. Yaani kuna kipindi pilot afanye chochote, anawasha kompyuta inaendesha ndege yenyewe. Ile kompyuta iliyokuwa mle ndani inatumia lugha C. Gari na magari karibia yote pia yanatumia lugha C katika system zake. Na sikwambii vitu vingine ambavyo vinahusu umeme. Karibia vyote nimekwambia. Manake hata air condition inajuaje kama sasa hivi baridi limezidi ipungue na sasa hivi joto limezidi iwake? Ni lugha C. Kwa sisi tutaanza lugha C ili inawezekana siku kaamua kutengeneza mtambo wako, una control vipi? Utatumia lugha C. Sio hivyo peke yake. Hizo operating system zote unazotumia wewe, sijui Windows, sijui Mac, sijui Linux, zote karibia zimetokana na Windows na lugha C. Ina maana gani? Ina maana hivi, kuicontrol lugha C una uwezo kuedit program yote au chochote katika hiyo operating system unayotumia, haijalishi iwe ni Windows, iwe ni Mac, iwe ni Linux. Hii ndio kwa nini tumeanza na lugha C, kwa sababu in NK tunataka wewe uwe more than a professional. Na uwezi kuwa professional wakati umeshikilia matawi, lazima ushikilie shina. Tumegundua kuwa kuna wenzetu wanapata tabu kuinstall IDE Visual Studio au kuiseti ili waanze kuandika code. Na kikawaida mtu anapoanza kitu kwa mara ya mwanzo, kitu ambacho anahisi ni kigumu, alafu akakutana na changamoto, huwa anaona bora achane nacho kabisa. Kwa matokeo yake, idadi ya watu ambao wanafuatilia masomo ya programming imeanza kushuka. Na hii program ni muhimu sana, kwa sababu tunahitaji mtu aikose. Hivyo kuondosha tatizo hilo tumefanya hivi. Tumeanzisha group la WhatsApp ambalo litakusanya watu wote ambao wanajifunza hii course, wanafuatilia hii course ya programming. Ili kama ana changamoto yoyote, ana tatizo, katengeza program ataka awashirikishe wenzao waijaribu, atatutumia kule kwenye ile WhatsApp, hilo group la watu wa programming. Link yake ipo hapo chini, link ya group ipo chini hapo.